Some scars never fade. They live in silence, hidden behind everyday smiles and routines. Welcome to Silent Scars, Echoes of Suffering, where we unveil the untold wounds behind everyday lives and give voice to pain long ignored. Here, we confront the silence that shields injustice, explore the echoes of human suffering, and listen, not to judge, but to understand. Because only when truth is spoken can healing begin. Silent Scars, Echoes of Suffering. Kwa majina naitwa Betty Nyamoita, mimi ni mkaaji wa Nairobi, lakini mwaka wa 2019 nilikuwa naishi Kajiado na nilikuwa nakaa na mtoto wangu mjukuu anaitwa Gift. Nikawa nimeamua nimtairishe. Mimi mwenyewe niliona niende kwa hospitali ya serikali. Naona nisitafute mtu binafsi. Halafu alikuwa na miaka 2.5 na tulikuwa tumedecide na baba yake tumpeleka hata ili akiwa mdogo ndiye anaponanga haraka. Mjukuu wangu kabla nimpeleke kwa hospitali aende kupasha tohara, hakuwa mgonjwa mahali, hakuwa na kasoro yeyote na hakuwa na historia ya hospitali. Yenye alikuwa nayo kabisa ni ya kliniki. Hiyo ndio hospitali ameenda, lakini ya ugonjwa hakuwa ienda. Nikaenda mpaka Isinya Hospital hiyo sub county. Nika request daktari wanisaidie. So nikaambiwa mtu mwenye alikuwa kwa dawa kwa pharmacy anisaidie na namba ya daktari. Daktari hakuwa kazi hiyo masaa. Kanisaidia na namba. Nikapigia daktari akaniambia ako Kajiado by saa 10 atakuwa kazini. So from there akaniambia nirudi baadaye juu ilikuwa kitu saa 7. Nikarudi, nikakuja nikaenda mpaka hospitali akanipigia saa 10 nikarudi hapo. So akaniambia juu ako kazi usiku niwache ifike saa 1 ndio atatairisha mtoto. Nikaenda na mtoto nikafika hiyo saa 1. Juu hiyo saa 1 akaniuliza kama ninaweza shika mtoto, nikamwambia hapana sitaweza. Maybe utafute daktari mwingine akusaidie. Sasa kutoka hapo akaenda akaita watchman. Watchman akakuja tumekaa tu hapo akaingia kwa injection room. Kwa injection room tukafanya akaanza sasa kidogo nikasikia mtoto analia. Lakini mimi nikasema ni kawaida. Mtoto alilia more than 20 minutes. Kama analia kilio kenye si ya kawaida. So kutoka hapo akatokezea sasa. Akaniambia mami kuja. Nikiingia ndani nikapata amekata mtoto yote na huku kote ni red na hapo juu ya hiyo shingo ya hiyo shimo round amemshona juu ya nyama. Sasa anashona mahali kitu hakuna, sasa usi siko na ameshona mbali kama mwenye anashona gunia. So na akamfinya akaniambia nimemtairisha lakini kitu iko ndani, lakini sijaitairisha mtoto kama vitu maneno kama hii. Akatoka kaenda nje akaniacha hapo. So nikastuka. Sasa venye nilistuka, lakini mwenye walikuwa na yeye akaanza kuniongelesha Kikamba. Nikamwambia hapana, ongea Kiswahili, mimi si Mkamba. Akaniambia ati mfuate aenda kupeda, ati mtoto ako sawa. Ai, nikiangalia hapana. Sawa gani iko hapa? Nikatoka nikamfuata akaenda kwa chemist. Akanitolea dawa. Kanipea dawa 2. Hata siwezi kumbuka ni dawa gani. Juu nilikuwa nishachanganyikiwa. Kunipea dawa sasa wakati ananipatia dawa. Hapo ndio nasikia ananuka pombe. Sasa hapo sina usaidizi, hiyo hospitali mimi ni mgeni. Nilistuka mpaka nikaona kisunzi.
Kitu nilifanya, niliingia kwa ile room, nikachukua mtoto na tukatoka. Nilikuwa na katoto kingine kangu tena kakubwa kidogo. Tukatoka tukaenda kwa nyumba. Sasa akili ijanipiga hii kitu iko aje. Akaniambia ikifika saa 6 ya usiku juu niko hapo hospitali unipigie. Wakati nilienda ule mtoto hakustop kulia. Mtoto aliendelea kulia, aliendelea kubleed. Ikifika saa 4 nikampigia simu akachukua. Akaniambia ngojea kidogo nitakupigia. Kufika saa 6 simu hakuna. Kwa ile nyumba aturali hata hatukupika. Tulikaa hapo tukiangalia huyo mtoto. Sasa pale ni mahali nilikuwa mgeni Isinya. So nikaongoja ifika asubuhi niende mpaka hospitali nimtafute. Kwenda hospitali nikaambiwa ashamaliza shift ameenda. So kutoka hapo simu ni mteja alikuja kufungua simu after 7 days mzima. Hakuna mahali alikuwa na shida hata kidogo. So sasa wakati nilianza nimeenda sasa pa kumtafutilia. Venye nilimkosa nikatoka na mama mwenye anajua hapo na mwenye alinipeleka kwa hiyo hospitali alikuwa ni jirani yangu. Ni direct kwa huyo daktari akaniambia tuko na daktari kwa hospitali yetu ambaye ni mzuri sana ndiye anatairisha watoto. So venye tulienda tukaambiwa ameenda, tukaenda kwa private hospital ya mwenyewe yeye kazi yake ni hiyo ya kutairisha tu atibu. So wakati tulienda hapo, huyo daktari ndiye aliniambia mami, huyu mtoto alikatwa saa ngapi? Nikamwambia saa 1. Na ako hai mpaka saa hii. Akaambia hawa mama mpaka akatutolea pesa. Kimpieni msiingie hata kwa nyumba. Kimpia mpaka Kajiado muone kama mtoto ataokolewa. Huyu mtoto ni kukufa anakufa. So sasa tukakimbia hivyo nikapata gari hata mtu akashukishwa nikawekwa kwa hiyo gari na ikanikimbiza mpaka Kajiado hospital ndani. Madaktari kuona wakaitana wakaanza kukimbia wakaitana wengi sana. Walifika mpaka madaktari 9. Mpaka na huyo Mcuba. Tukaenda hivyo. Sasa wakaniambia mami mtoto anaadmitiwa lakini operation ni kesho. Masaa imeenda. Juu nilifika hapo saa 5 ya mchana sasa saa 5. Kaniambia operation ni kesho. Sasa mimi nikalala. Wakawa wanaitwa madaktari wenye hata sijui. Grupu inakuja inaniuliza maswali inaenda. Grupu nyingine inakuja madaktari wale wakubwa. Sasa nikasikia wakisema always kesi mbaya ikipatikana Isinya wanafanya makosa wanaturushia sisi. Mimi nikasema bora mtoto wangu aokolewe. Tukalala ikafika kesho yake asubuhi akapelekwa theater saa 4. Akafanywa operation. Mungu akasaidia akatoka hapo. Sasa alipotoka after 2 weeks tena kukawa kuna surgery nyingine. Sasa hii ni the following day. The following day ambayo sasa ni Tuesday. Si alikatwa Sunday jioni. Monday nimeenda Kajiado. Nimeambiwa sasa theater ingiwe hiyo masaa ni kesho. Akose kukula, akose kukunywa hata maji ndio ingie theater. Sasa ikaenda theater day ambayo ilikuwa ni Tuesday. Kajiado District Hospital ya Isinya Sub County Hospital. So wakati mtoto alikatwa huyo mtu venye aliniambia nimpigie simu usiku saa 5. Akachukua akaniambia ngojea kidogo atanipigie. Hakunipigia. Nikarudi nikaanza kupiga tena saa 6. Saa 6 nikapata amezima. Kumaanisha immediately venye nilimpigia alizi. Sasa so wakati niliamua niende kumtafuta hospitali asubuhi sikumpata. Nikapata usaidizi kwa private hospital. Wale wakaniambia hawataweza nikakimbiza mtoto Kajiado District Hospital. Wakati madaktari walikuja kuangalia mtoto walikuwa wanaitana wengi sana wakikuja kuangalia mtoto. Kila mtu alikuwa anainua simu anampigia ni kila mtu kuna madaktari aliwaifanya huko. So madaktari kuna wengine walikuwa na namba ya wakapiga hata wao wakasema ni mteja. Mimi simu yangu ilinionyesha after 7 days ndiye alifungua simu. Naona. Sasa kutoka hapo kuna daktari mkubwa wa nursing mwenye amesimamia section ya nursing. Alikuja hapo na akaniambia wanamtafuta akuje. So wakati alifungua simu kila mtu aliona mwenye alikuwa amemtafuta aliona ameta na akasema simu yake ilikuwa imeanguka kwa maji. Naona. Sasa akakuja na huyo mkubwa alikuja mpaka kwa ward
siku ya 9 akakuja akaingia ward akaangalia mtoto. Kuangalia mtoto nikaona ameanza kulia. Mimi sikumuongeleza juu sikujua analia nini. Akatolewa hapo wakaenda na huyo. Kutoka hapo sikurudi kumuona, nilikuja kumuona mtoto tena akifanywa surgery ya 3 ambayo ilikuwa ni Disemba. Ndio alikuja mpaka hapo akaitwa na akaambiwa unajua hizi surgery unafaa kulipa. Sio huyu mama anafaa kulipa. Hiyo naye aliambiwa mapema. So alilipa hiyo surgery yako 8,000 alilipa. So it was on Tuesday tukalala. Kesho yake sasa nilitoka hospitali nikaenda kuripoti Isinya police station. Nikaenda nikapatiwa Madam Koga ambaye alikuwa in charge ya hiyo kesi. So akaniandikisha statement, mimi nikarudi hospitali kuona mtoto. Akaniambia atanipigia lakini alichukua muda kunitafuta. Sasa ikawa ni mimi ninamtafuta. Akaniambia kuna hiyo kesi kuna process mrefu, ningoje mpaka wakati ataniambia. So ikaenda hiyo ni mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 10 tena mtoto akaenda surgery ya 3. Ya pili. Chini mwezi wa 9. Wa 8 surgery ya kwanza ikaenda mwezi wa 8 tarehe 19 tarehe 20. Surgery ya pili ikaenda mwezi wa 10. Surgery ya 3 ilikuwa Disemba. Anitafuti bado. Lakini mimi nikaona juu niko na ward bado niko ward na mtoto, nikuwe patient nikitoka ndio nimtafute. So nikaenda nilipoenda kumtafuta akaniambia iko na process mrefu nikaongoja. So wakati ilienda mpaka mwezi wa 3 sipati majibu. Mwezi wa 3 2020 sipati majibu yoyote. Nikaamua kwenda DCI kwenyewe. Criminal investigation huko Kiambu nikapewa mtu mmoja akaniandikia barua na akawapigia simu Kajiado Isinya. Alipopiga simu wakasema wana process hiyo kitu. So wakati nilitoka pale DCI kitu kikaniambia mambo haiko sawa. Nilitoka hapo na mtoto nikaenda mpaka Integrity, kwa ofisi ya Integrity. Nilipofika Integrity mwenye nilipata kwa reception akaniambia mami, hiyo maneno si ya hapa. Hii maneno inafaa kuna ofisi inafaa kwenda. Sasa mimi sikungoja. Nilianza sasa hapo kupiga nduru. Ndio nione kama nitapata mtu wa kunisaidia. Nikalala chini nikapiga nduru. Wakubwa wakakimbia kutoka kwa ofisi mahali walikuwa. Wakauliza ni nini? Nikamwambia hapa ambako mnisaidie. Juu nimekosewa na nimekosa usaidizi. Mkubwa mmoja sikumjua jina, lakini alikuwa ni Mjaluo. Kanipeleka kwa ofisi yake. Kunipeleka kwa ofisi nilipotoa simu nikamuonyesha hiyo picha. Alitupa simu chini na kukimbia nje. Kumbe nje ameenda kuita wenzake. Wakakuja watu 4 na yeye wakakuwa 5. Kila mtu alikuwa anaangalia simu anatupa chini ile picha ya mtoto. Sasa from there akadecide akaniambia mami nakusaidia. Akaniambia Kajiado County inajua hii maneno. Nikamwambia ijui. Kama inajua ni Isinya police station ndio inajua. Lakini Kajiado sidhani. From wakati hapo kabla tupeleke saa mtoto afanyiwe operation ya kwanza, hiyo on 30 Tuesday mzee wangu alienda mpaka children's office. Alipata mtu mmoja hapa ambaye ilikuwa ni Mkisii, si kuambiwa jina. Lakini tukifuatilia tutajua kwa sababu tunajua tarehe na mwaka. Akasema ati watafuatilia na hawakuwa nifuata. Hakuna mtu mwenye alitoka children's akakuja kunioji kama kuna kesi ya mtoto imefanyika wapi Isinya. Nikaenda children's ya Kajiado. Nikatoka ward nikaenda children's ya si mbali. Ni karibu mahali unatembea. Wakaniambia mami ripoti inafaa kwa Isinya, haifai kwa hapa Kajiado. So utarudi tu huko mtoto akitoka Kutoka hapo sasa county commander akapigiwa simu na huyu mtu na akaambia huyo mtu nipe namba ya huyo mama. Mama akaniambia niende, ilikuwa saa 7. Nikamwambia mami niko na mtoto mgonjwa, huko ni mbali. Kitambo nifike Kajiado itafika usiku, nirudi usiku. Ningoje saa 12 kamili itanipata. Nitapanda gari kutoka town saa 10. So the following day nikarauka saa 12 kamili nilikuwa kwa hiyo ofisi.
Akiingia 1:30 alinipata hapo. Alipoangalia simu picha peke yake, sikuwa na mtoto, alirusha simu chini na akakimbia nje. Kurudi akarudi na watu wengine, wakaangalia kila mtu. Kaniambia nipe namba ya huyo madam. Akapiga kwanza simu Isinya. OCS akamwambia, "Oh madam, hiyo kesi tulipeana kwa DCI inashughulikiwa." Akamwambia hapana. Mwezi wa 8 na mwezi wa 3 hiyo si kesi mnafanya. In fact akapigia ule madam akamwambia nimekupatia 3 hours. By kesho masaa fulani nitakupea kuanzia kesho asubuhi mpaka saa fulani. Uwe uko na P3 ya huyo mtoto na huyo daktari ameenda kotini. Akakuja akanichukua kwa nyumba, akanileta Kajiado Hospital, tukapewa P3 hapa hatukumaliza hata 1 hour. Tukapewa P3 ambayo P3 alikuwa ananikataza haina haja. P3 hata yeye anaweza nisimamia kesi. Hakuna haja ya P3. Wakati nilikuja kuamuka sasa mtoto amefanywa surgery ya 3, inafaa nifuatilie polisi na nipate P3. Huyo mama kumpigia ndiye alinikataza akaniambia hata haina haja. Hakuna haja ukue na P3. Nikamuuliza ni kesi gani inaenda kotini ya mtu kama huyo amekatwa hivi yenye iwezi kuwa na P3. Nikamwambia madam mwenyewe hapo unanidanganya. Hiyo kabisa live ni kama hakuna kesi hapa. Akaona nimejamu. Akanirudisha Isinya. So hiyo kitu ikanikliki, nikaona hapa maneno si mzuri hapa. Mimi mwenyewe nikatoka nikaama sasa. Nikaamua niame. Kwa sababu hapa naona askari na huyu mtu wamekuwa vitu vimoja. Nikaama. Hata nikitaka kutafuta usaidizi, nilianza kutafuta nikiwa nje, nikiwa Nairobi. Sasa mnoti ni Kajiado County. Nikiwa Nairobi, ndio nikaamua kwenda DCI, nikasema hii kesi ilikuwa yenu, lakini sioni nikisaidika. Nasikia ni Januari sasa, ni Januari. Wakaniandikia barua. Sijui kama kuna kitu naweza sema. Wakati nimemaliza ameniandikia barua kutoka DCI, ikamaliza mwezi. Nikarudi huko, akaniambia enda ungo. Sasa narudi huko mwezi wa 3. Enda ongoja tutakuambia. Nikamwambia hapana. Hii masiku zimekuwa mingi. Hii ni mingi hata naweza enda kotini. Nikaulizwa hii kesi ilikuwa wapi tangu mwezi wa 8. Ijawahi ingia kotini hata siku moja. Ndio sasa nilipoona hata DCI nayo connection si nzuri. Nikarudi Integrity. Integrity ndio nilipata wakubwa hapo wakanisaidia kupigia county commander simu. County commander ndiye akaniita nikaenda Kajiado, akaona system venye ilienda na akapigia huyu madam simu nikiwa hapo. Akamuuliza kuna mama mtoto alikatwa. Ni nini inaendelea? Akamwambia oh madam, akamwambia hapana. Hata hakungoja kujieleza. Ati kuna process akamkataza hapana. Hii kesi nimekupea masaa. Kesho by saa 3 huyu mtu akue kotini na nipigie simu nijue niko kotini. Sasa wakati kabla nifike kwa county commander nimetoka Integrity, OCS kanipigia simu. Alikuwa ni Mkisii. Akaniuliza mami, ni nini umefanya? Nikamuuliza nimefanya nini? Mtoto wangu nyama ilikatwa ikaenda, iko overseas, sioni, sina kwa mkono, nimshone. Kesi hii ni mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 3. Unataka nifanye aje? Hati ungeenda hapo. Nikamwambia hapana. Wakati nilikupatia kesi ulipeana. So huko kwenye ulipeana na mimi nawapeana. Sasa si hivyo. Hata akipelekwa kotini sikujua. Sikujua amepelekwa kotini. Tena nilimpigia akaniambia haina haja. Huyo madam Koga huyo akaniambia haina haja. Tutakuita. So nilienda kuenda mention. Sijui ilikuwa ndio kuitwa, ndio niende mention mimi sasa. Ndio niende kujua kesi imeenda kotini. Lakini akimpeleka sikujua. Lakini ile dalili yenye niliona akumpeleka kotini. Alimwambia enda, akumshika. Alimwambia tu wewe enda kotini ukutane na huyu. Sasa kutoka hapo si mimi nishahama. Hata madam Koga alikuwa ananiuliza unaishi wapi, nikamwambia mimi nilihamia Nairobi. Kwa maisha yangu na huyu mtoto nilihamia Nairobi. Hiyo maisha sasa umesikia OCS anakupigia ni nini umefanya? Kwa nini umeenda hapo? Naona hiyo sasa tension imekuwa. Unaweza chukuliwa uende kujikuta makaburini. Ndio maana nilihama. Huyu mchukuu wangu wakati alifanywa surgery 3 Kajiado, nikawa referred to Kenyatta, akafanyiwa surgery nyingine ya 4. So ya 5 ilikuwa ifanyike mwaka uliopita kuanzia mwezi wa 3 hapo ifanyike.
So ikawa nina postpone kwa sababu sikuwa na pesa, naendelea kwenda kliniki. Wakati ya hiyo ya 5 ikafikia maandamano, sasa wakaniandikia message from Kenyatta. Wakaniambia tutawaita, kumaanisha walikuwa kuna watu wengi wengine walikuwa, tutawaita wakati maandamano itaisha. So mimi tangu hiyo wakati hawajanipigia simu hadi wa leo, na sijawahi sikia Kenyatta mahali iko. Sasa naongojelea tu. Naongoja, lakini ni pesa sina. Ningekuwa nifanye hiyo surgery. Kwa sababu anakojoa kwa muda mrefu. Hiyo ndio ilikuwa inasumbua Kenyatta. Yaani akikojoa anaenda 2 to 3 minutes. Kama bado anakojoa. Sasa wakasema kuna kitu wanafaa kumfanyia ndio at least ya kuwe stable. Sasa ambayo hiyo pesa ambayo sina. Watu wenye walikuwa wanafaa kunisaidia nursing council. Nursing council hiyo 2019 wakati mtoto alikatwa, mimi mwenyewe ndio nilienda huko kuwatafuta. Niwaambie mtu wenu kuna mahali nimekosewa na hospitali na mtu wenu ni wa nursing. Nikaenda huko nikaandika statement ambayo niko nayo. Hiyo statement nikaandika, wako na lawyer. So wakati wako na lawyer nikaenda nikaandika statement, walimaliza 1 year, 1 full year na mamiezi juu. Kwa sababu nilienda huko Novemba na mtoto alikuwa amekatwa mwezi wa 8. Naona? Sasa wakakuja kuniita wakatengeneza board, nikaenda kwa board. So wakati nilienda kwa board na kienye niliona huko ni tofauti na ile yenye mtoto alikatwa. Juu wakati watu wote walimwangalia walikuwa about 12. Ni watu walikuwa wengi. Na mtoto akatoa nguo, kila mtu akamwangalia. Naona? Lakini kuna mama mmoja kati ya watu wote walinong'onezana, wakaona it is bad, wakasema venye walisema tu, walijadiliana na wakasema yenyewe ilikuwa mbaya. Sasa mama mmoja alikuwa kwa hiyo board ambaye hata nilijuta sana kwa nini sikujua huyo mama jina. Mama ambaye amezaa, ambaye maisha yake yote ametegemea huyo mwanaume. Huyu mtoto amekatwa, kitu yake imeenda. Mama ambaye amezaa, nothing cancel. After 1 year ndio wanakuja kufuatilia huyo mtoto. After that mama mzima asimame kuniuliza ati kama ilikuwa ni makosa. Nikamwambia ni sawa, ilikuwa ni makosa, lakini kwa nini wakati alikata hii kitu ikashika mkono? Kwa nini hakunipea basi nikimbie nisaidie mtoto wangu? Kweli kabisa, hata kama ni nyinyi, niwauliza hata kama ni nyinyi, nilianguka na machozi hapo. Sasa nikajinda ukweli. Atakuwa anamaanisha nini na hiyo swali? Kweli kabisa, hata Wakenya wakisikiza hiyo ni swali gani mtu anaweza kukuuliza? Nyama mtu amekatwa imeenda, huyu mtu mwenye ameenda hakuna akili timamu. Mimi hata kama ilikuwa ni bahati mbaya, angeniambia mama mimi kwa bahati mbaya tufanye aje. Yeye angenisaidia kukimbia Kajiado tukimbize hiyo kitu. Ama niambie tukimbie Kenyatta, ningetafuta usaidizi nilale hata kwa lami niambie gari nisaidie, unipeleka mtoto imefanyika hivi. Yani nothing cancel in this world. They are the worst people than huyo mtu alikata huyo mtoto. Kwa sababu hawajawahi nifuatilia. Walienda hata ground, sijui aliwaonga, sijui nini ilifanyika. Si DCI, si hospitali, yani kila kitu mtoto anaangamia tu hivi. Mtoto anaangamia watu wakiangalia. So hakuna kitu nasi. Hakuna walienda hivyo. Mahali niliwaona tu ni kotini wakatoa ushahidi. Kutoka hapo sijaiwaona, sijaisikia mtu angenipigia simu ati hata mtoto kuliendaje. Nikaenda mpaka KMDBU, hakuna. Hata niambie, lakini mtu na suspect tu kabisa kumaliza kesi ya huyu mtoto ni yule madam mwenye alikuwa na hiyo kesi. Akuja tu anitafute tu aniue, lakini ni yeye kusambaratisha hii maneno yote ni yeye. Mtoto wangu yani hata yani ni maneno kina hata unachida kwa nikikumbuka na stuka hata siwezi kula. Huyu mtoto akikuwa nitamwambia nini? Yani mpaka nimefika mahali naomba kifo.
Mungu anichukue sasa, utakuja kumwambia nini? Na unaona venye ako very sharp. Juni nakumbuka after amekatwa amemaliza miaka 2, aliniuliza mami, dudu za watu zikienda zinarudi changu, naenda kutoa wapi? Nimejaribu kuita Mungu, Mungu wewe nisaidie basi, naenda kuitoa wapi? Sasa akifika kama miaka 10 sasa niambia, hapo ndiye anajua maswali yote. Lakini nursing council in this Kenya, wao ndio wamepalilia ule mtu kufanya maovu. Na baada ya kukazi, mimi nikihangaika. Na Dr. Mushi hajawahi kukutafuta? Hapana, alinikatazwa. Wakati nilikuja kufanya hii surgery ya Kenyatta, nilimpigia simu hakuchukua. Nikiwa kotini, roja wake akaniambia nisiwahi mtafuta. Nisiwahi pigia client wake simu. Taje lawyer mwanaume hata yeye kesho yake itakatwa. Ya mtoto wake itakatwa. Tujua hakuna kipimo utapimia mtu ati mtoto akatwe masikio, hata yeye atapata bahati mbaya imekuja kwa mtoto yake, kwa sababu lawyer kamili huwezi fanya kesi kama hii. Wasitetea mtu kama huyu hata kama ni pesa unatafuta. Ya nyama ya mtu imeenda, mtu amesimama. Na si accident, ni kukata amekata. Si accident. Na hapo mbeleni mami, ulikuwa umetuambia kwamba ulihofia maisha ukatoka Kajiado ukakuja Nairobi kwa sababu ni kama kulikuwa na njama ya kutorosha daktari. Ya kutorosha daktari. Daktari nilikuja kuambiwa na mama mwenye anafanya kwa hiyo hospitali. Akaniambia anashughulikiwa na askari atoroke Kenya. Sasa sindi hapo ndio nilikuja kukimbia huko kwa watu, sasa nipige nduru watu wanisaidie asitoke. Tu hajapelekwa kotini. Ni mwaka gani hii inafanyika? Ndio hiyo 2020. So kwa masomo ako sawa. Lakini unaona mjukuu wangu hiyo kati hiyo kukatwa. Kwa masomo ako sawa, lakini niliona shindano sina muafekti. Kwanza hiyo shindano yenye mtu anadungwa hapa ya kwenda theater. Mtoto anakaa miezi 2 atembei. Ina muafekti hata kutembea. Hata hiyo masajari, hiyo madawa ya kwenda theater, huwa ina affect mtu. Hasa mjukuu wangu Gift, kwa kila kitu ako bright. Na kwa shule anafanya vizuri. Isipokuwa tu hiyo kasoro yenye ako nayo, sasa unajua amekuwa mlemavu. Huyo tayari amepelekwa, yani ametolewa kwa department ya uzima, amepelekwa kwa walemavu. Naona na alizaliwa akiwa mzima, hakuwa na kasoro yoyote. Lakini sasa nini niko nayo, hiyo maneno ya kwenda Kenyatta clinic, saa zingine unakosa school fees. Yani niko na challenges kweli kubwa, na ni mimi tu peke yangu. Sina mtu mwingine wa kunisaidia kulea huyu mtoto. Ni mimi tu peke yangu. Sasa ninang'ang'ana, saa zingine anakosa school fees kama saa hii tamu sasa sijalipa. Na unaona unafikiria urudi Kenyatta tena uanze hiyo process juu kumwachia hapo. Ndio daktari aseme kuna upasuaji mwingine waliona. Na imagine hawakuwa wanaona daktari mmoja, si mmoja. Nikienda kliniki napata mwingine. Akiangalia file anamuangalia mpaka muangalie aseme nyewe hii ni kitu fulani. Sasa unajua madaktari nao wakiongea hiyo kitu unashindwa ni gani. In fact aliangaliliwa kama madaktari 9. 9 wanaamua ni operation. Naona. Sasa in fact niko na challenges. Yu lazima naye umweke kama mtoto. Akiomba hii unashindwa unampatia aje? Una hiyo pesa, anahitaji hiyo matibabu yenyewe anahitaji. Nahitaji kama juzi about 5 months ago. Alisema anaumwa hapo na ndani. Akikojoa anasikia uchungu. Sina hiyo pesa ya kurudi Kenyatta niregister tena vizuri, nipewe date ya kliniki ndio aenda aone. Lakini hiyo nayo wametualao. Wanasema ukiona mtoto ako vibaya, kuna mahali wametuonyesha unaenda unaandikiwa tarehe. Kama ni mbaya kabisa unaambiwa sasa hiyo Thursday ndio kliniki. Lakini kama si mbaya unaambiwa tarehe fulani, unapewa tarehe ya karibu, anaenda kuangaliliwa. Lakini sasa unaenda aje? Saa zingine mtoto ameanza kuumwa una hiyo pesa. Wakati kila maneno imesambaratika, nikatafutiwa lawyer na rafiki yangu ambaye ako Voi.
akanipatia mtoto wake, akanipea namba ya lawyer. So wakati nilipewa lawyer, akawa na yeye anafuatilia kingine. Wakati alikuwa anaenda milimani ana file, hiyo kitu kinasambaratika. Akaniambia hapa maneno si mzuri, hii kesi sioni ikiendelea ikiwa milimani. Itabidi nitafute usaidizi mahali pengine ama niende Kajiado. Kajiado sasa akakuja akapata charge mwenye anaweza akatufanyia hiyo kesi. So Kajiado sasa tukaenda, nilienda mpaka Chambers nikiwa peke yangu na huyo lawyer na nilikuwa na mtoto. Tukaenda tukafanyiwa pale ndani, nikaelezea story, nikaelezea charge venye story ilikuwa. Akanielezea, akaniambia hii kitu itachukua 2 months peke yake na ifanyiwe judgment. So akaniambia mwezi wa 10 itakuwa mention. So judgment ilikuja kufanyika November 2024. Lawyer akaconfirm na akanipigia simu. Kaniambia county imeambiwa na kotini ilipe mtoto 6 million. Haya, kutoka hapo ikaisha mwezi December. Lawyer akanipigia simu tena. Akaniambia amefuatilia hizo pesa kwa county, lakini kuna mtu ako pale anataka 1 million ndiye atoe hiyo pesa. Nikamwambia hiyo iwezekani. Haitawezekana unless tena turudi kotini. 1 million ni pesa mingi sana. Akaniambia kuna mahali anatakikana pesa, aenda afuatilie hiyo ndiye anatafuta afuatilie. So from there hatukuongea tena. Tumekuja kuongea na yeye Mei ndio nimekuja kuongea na yeye. Hii maneno ilienda wapi? Masiku zinaendelea kwenda. Hii pesa tena itaenda kama 6 years, kesi kimeenda 6 years Kenya hakina chochote. Ndiye akaniambia tena amesikia kuna mtu tena ako hapo kwa county anataka 3 million. Sasa akaniambia amenipea 1 month. Ningoja aangalie vizuri ndiye akuja aniambie. So naongoja hiyo 1 month. Tangu niongea na yeye ni 1 week imeisha. Naongoja hiyo 1 month ndio nijue sasa tena kunaenda aje. Mwingine tena atataka 2 million, ibaki 1 million kwa mtoto ama kutaenda aje. Corruption inatembea, lakini mimi ile kitu ni mimi nilikuwa naomba kama mama, kama mwanadamu. In fact, Supreme Court inafaa kujua hii maneno. Martha Koome anafaa ajue hii maneno, ajue ground ya koti zingine ni vitu gani zinafanya kitu kama hii practical. Si yani kesi unaenda kutafuta, hatuwacha nitafute mshahidi. Hii kesi haina mshahidi, ni mtoto angorewe manguo, Makenya wamuone. Wakati wamemuona Martha Koome aone hii maneno, ajue kuna counties, kuna koti asiko sawa. Watu yani wanafanya vitu sasa kuanzia daktari, si koti, si nursing council, yani si vitu zinasimamia madaktari. Yani wote wameunganika, wamekoroga huyo mtoto, sasa wamemuzika. Huyu sasa mtoto ni kama marehemu, mwenye ashughulikiwe, azikwe. Yes, kwa sababu wakati mtu amekufa, ako mochari, lazima ushughulike umtoe huko. In all means, umutoe, umuzike, ujue ulizika. Sasa, what is this? Ni nini hii tunafanya? Haki iko wapi ya mwanadamu kama huyo? Mtoto anaturumiwa kuwa 2 years, sasa yeye anaenda 9 years. Kama baada anaendelea kuturumiwa. Martha Koome, Supreme Court, au macharges wakubwa, wanafaa wajue nini iko ground in fact. Mali watapata hata afadhali wanitafute tu nitapatikana na nienda hapo nielezee what is this? Ni nini inaendelea kwa ground? Unaua mtu na bado unataka kumfinyilia akae mochari asiwahi zikwa. What is that? Hiyo ni picha gani iko Kenya hii? Hiyo ndio swali nauliza sasa hii. Hiyo maswali nauliza. Hata ningepata hiyo pesa, si pesa ingenisaidia. Si nikule nifanyie nini? Hii ni tocha. Hii ni tocha, hata mkapewa milioni ngapi. Kama kuna siku daktari huyu aliambiwa ninataka pesa, nikamuuliza kuja leo nikungoe hii mkono nikupe 50 million. Niko na 50 million na kungoa mkono niende nayo. Utakubali? Akaniambia sitakubali. So sasa nikuuliza hata hii pesa wakanipa ngapi? Asitanisaidia, lakini sisaidia mtoto afanyiwe hata kama ni sijui ni plastic surgery, sielewi kenye daktari ataamua kama hii kitu kinaweza saidia mtoto. Kimsaidie. Hiyo pesa si ati itanisaidia procedure ya hospitali. Bado kuna matibabu hapa. Huyu ni mtu akotoja, nimetojwa, mtoto amekuwa toja na sasa ni nini kweli?
Kenya gani hii tuko? Kenya ya mara mia mpaka lawyer anakuambia tu usipigie client wangu. Client ndio the main point. Asipigiwe aje? Lazima ampigwe mahali kunaenda. Na unasikia aje kwamba huyu daktari bado anafanya kazi uchungu. Unaenda kwa hiyo hospitali ya Kajiado sub county, mwanamke ako hapo, daktari nurse anakuambia wewe unawestia daktari wetu ni mtu mzuri sana, unamwestia time. Na ameenda na nyama ya mtoto, mpaka nikamuuliza kwani alikuletea ukapika? Ulipika hiyo nyama ukakula, sasa ukasikia vizuri kwa sababu naona unamtetea. Uone kama ni kitu amefanya. Mimi natafuta usaidizi kake. Wanaume wako Kenya hii na wanawake watokezee. Hao machachi wako Supreme Court watokezee, wasaidie huyu mtoto jamani. Kama itaisha bali waniambie imeisha, no hakuna haki, nijue hakuna haki. Nijue venye nitasaidia mtoto kumtibu. Hii ni vitu ile unatamani maybe ungekufa matishi yako wakichanga hiyo pesa, maybe naweza saidia mtoto. Asaidike, juu kesha anaenda wapi? Mtoto kama hakukufa ile siku, hiyo day 1, that 2019 tarehe 18. Mwezi wa 8 kama gift yako kufa na hiyo tarehe 19 na 20. Abaki theater. Huyu mtoto akufi sai. Anaendelea kugrow, ajue ninaenda wapi mimi kama mwanaume. Wanaume wanafanyanga nini? Naona. Ground maneno si mzuri. Kome watokeze tu. Ground maneno si mzuri. Children's department ya Isinya haifai kuwa Kenya hii. Haifai. Wale ni wanyama wamefugwa pale. Wanyama tu wanitafute tu, lakini wanyama si wanadamu. Kama mwanaume kama ule ataona kesi kama hii, atupe simu na nilimutu ya mchezo, nikimbie kutafuta wenzake watafuta usaidizi. Wewe kama children's department unafanya nini hapo? Hiyo children's department ya Kajiado hata inafaa kufungwa. Imefuga wanyama si watu. Hawakuwahi kama hapo wajue huyu mtoto alikatwa hapa kulienda aje. Okay, maybe tena nisiwalaumu. Mwenye alienda ni huyu mtu. Si mimi nilienda hapo. Na akaambiwa itafuatiliwa. Utajua aliongea nini huko. Huwezi jua. Every story we share reminds us that pain unspoken is pain that endures. At Silent Scars, Echoes of Suffering, we stand with those who've been silenced, unheard, or forgotten. Together, we break the quiet that conceals truth. If this story has touched or moved you, share it widely, like it, and subscribe. Let its echo reach those who need to hear it most, because healing grows where truth is heard. Silent Scars, Echoes of Suffering.